Kataja ba ati baada ya kushikisha kwa ule muda wote, kuna vile ngeli zilidai kataja ba. Tege nya ondokea microphone, wacha mimi anasema kitu kidogo. Okay, kataja ba. Hold on, Masai.com. Hold your horses. This is GM interrupting Masai.com. Ndiyo kwanza ende ya katejaba, alafu wakuja walete stories. Why lie? Now you know why. This is GM, the handsome of all horns, holding fans glued to their favorite sounds. They wanna hear this sound talking, coming through your favorite channel, Chronicles Headquarters. Stay tuned for Masai.com vibe coming up.